taasisi ya utafiti wa kilimo. Hii ndio Tari, yani taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania. Na wanaona mazao yalivyo katika mashambani, namna ya mbinu mbalimbali kwa ajili ya kuboresha hayo mazao ili kuongeza tija, hawa wanafundishwa mwaka mzima. Lengo letu ni kuhakikisha teknolojia hizi sasa zinawafikia wakulima kwa lengo la kuongeza tija uzalishaji ili kwamba kilimo kiweze kuchangia katika kubadilisha maisha ya wakulima.